Chai One TV. Blandi of Blandi. What's up Tanzania, I go by the name Swaki, Mwana Hussein Ukinita Hakusehini, Shai One TV kwa hewa, na leo tuko exclusive, bana tuko na miongoni mwa celebrity wa Tanzania, na leo tunataka kuzungumza naye. Mimi namfahamu ni nani, ila we mtazamaji wa Shai One TV, na imani kabisa haumfahamu ni nani. Brother, mambo vipi? Shwali, vipi na kuwaje? Bana ni good, bana tungependa kabisa wa Tanzania na watazamaji wa Shai One TV wajue wewe ni nani. Yeah. Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Shinyanga au vipi? Naam, kazi endelee. Kwa sababu unapozungumzia Shai One TV manake unazungumzia Shinyanga au vipi? Mimi naitwa MBASSA kwa watu ambao wananifahamu, lakini pia kwa wale ambao wanajua AKA yangu inaitwa Toto Scala. Unaweza kaniita pia Toto Scala. Ni mwanamuziki. Kwa hiyo nafikiri mambo mengine wanajua wenyewe kazi ambazo ninazifanya. Ni waga sina maneno mengi zaidi. Ebana huyu ni Melody MBASSA. Toto Scala kama ambavyo umemsikia. Ebana huyu kama kipindi cha nyuma sana. Toto Party kama ushai kuisikia kitu hiyo, na imani huyu ni miongoni mwa watu hao. Brother, kwa mara kwanza na kuvamia ukiwa kanda ziwa. Yeah. Ni kipi hasa kimekuvutia hasa kufika ukanda huu? Ya kama nakumbuka mwaka jana ilikuwa nilifanya show Mwanza, ilikuwa mwaka mpya nilifanya show, lakini kwa sasa nafikiri kuna watu ambao walinivutia waya, bwana njoo bwana, kuna mashabiki wako wengi ambao unapaswa kuja kuonana nao face to face. Na kama unavyojua mwaka 2019 nilikuwa nimetangaza kuachana na zile bendi za kuajiliwa kwa sababu nilikuwa nafanya band, lakini sasa hivi nimesimama kama independent artist. Kwa hiyo wakanivutia waya, kuna Man P Entertainment kama mnavyomuona hapo brother, na yeye aliniambia, na kuanzia sasa hivi nafikiri ndio mtu kati ya watu ambao yeye atakuwa ndio kama tour manager kwa upande wa kanda ya ziwa. Na hii ndio the first time nakuja hapa, na ni level 1, na nimeanza na show leo ambayo nitakuwa ni kwa ajili ya show ya wedding ceremony. Kuna wapendwa ambao wanataka ni waimbie, kwa hiyo wana sherehe yao, itakuwa ni maarufu kabisa hapa level 1 pub, na mimi nitafanya show. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, na Man P Entertainment wa niko nao bega kwa bega sasa tunafanya kazi, na huu ni mwanzo tu kwa kanda yote ya ziwa, na hii ni mwanzo. Kwa hiyo watu wategemee sasa kuendelea Geita, wapi, Chato, Mwanza tena na maeneo mengine. Kwa hiyo ni hivyo. Oh, huyo kama ambavyo naendelea kumsikia MBASSA, Melody MBASSA akiendelea kusimulia na kutueleza ni namna gani ambavyo anatakiwa kufanya shughuli zake. Mpenzi mtazamaji wa Shai One TV, Melody MBASSA, tunajua kabisa mzio wako haujabezi kwamba uko kwa watoto, uko kwa wakubwa, lakini uko kwa kada zote. Ni kitu gani kikufanya uweze kufanya mziki wa sampuli hii? Ya, swali zuri kabisa. Kwanza, cha kwanza, unajua kama ukiangalia sasa hivi mziki una magando mengi sana, na mziki umekuwa ueleweki. Kuna siku moja nilikuwa naangalia interview, watu wanazungumza kwamba mziki wa Tanzania ile sign kwamba identity, music identity haipo, haijulikani ni mziki gani ambao tumesimama nao. Kikubwa ambacho mimi nafanya, why nafanya mziki ambao kila mtu anaweza akasikiliza akiwa hata na bibi mkubwa wake, kwa sababu ukisikiza kama wimbo wa upepo ambao nimefanya na Papi Kocha, ni wimbo mkubwa, na ni wimbo ambao hata ukiwa na akili timamu au umekaa hata na bibi mkubwa unaweza ukasikiliza. Kikubwa ni kuacha alama. Okay. Hilo ndio ilikuwa lengo langu. Na unajua unapokuwa mwanamuziki, kila mwanamuziki katika kariera yake kuna kitu, hata mchezaji mpira kuna kitu anataka kukiacha. Ndio maana unaona hata wachezaji mpira kuna wengine wanatamani wawe watu wa freestyle, yani ile kupiga chenga nyingi. Kama kulikuwa kuna mchezaji kama unakumbuka Brazil alikuwa anaitwa Emerson. Yeye alikuwa ni mtu wa Denilson, alikuwa anapiga chenga sana. Yeye alikuwa na mambo mengi, kufunga magoli afunge, lakini mpaka leo ukiuliza Brazil ni mchezaji ambaye aliacha alama sana hata kwenye kombe la dunia ile la mwaka 2006. Kwa hiyo ile tayari ni kitu ambacho yeye alikitaka. Hiyo ndio ndoto ya Melody MBASSA, pia kufanya mziki ambao utasikilizwa katika kila lika, kwa sababu sisi wanamziki kazi yetu kubwa ni kuelimisha jamii kwenye nyanja zote, kuanzia watoto, wadogo, wazee, vijana na kadhalika, kuelimisha kwa sababu sisi ndio vioo vya jamii.
Bana kama ambavyo naendelea kumsikiliza Melody Mbassa, naendelea kumtazama akiendelea kuzungumza juu ya muziki wake. Na imani unaendelea kufurahia kile ambacho anakiongelea. Melody Mbassa, tunajua kabisa wewe sio mtu wa kiki, hauishi kwa kiki. Yeah. Unadhani kiki zinamjenga mtu? Mimi siamini kwanza kwenye kiki, na siamini kama kiki zinamjenga mtu, na wala siamini kama kiki ndio muziki. Nimekuwa napingana na hayo mara zote, na watu tufanye muziki kwa sababu sisi ni wanamuziki. Hayo mambo ya kuigiza sisi kufanya ni tuachie waigizaji wanaweza wakaigiza, lakini pia tunapotosha jamii, kwa sababu unapotosha vizazi na vizazi tunaiweka jamii katika hatari ya kuwa na uelewa mdogo wa mambo. Tuna fake maisha kwenye Instagram, unaona. Kwa mfano mimi si fake maisha, kwa sababu mimi muziki nimeanza muda mrefu, na ni pengine tu mwili wangu ndio maana najiita Toto Scala. Mwili wangu naonekanaga mdogo, yani ndio nilivyoumbwa naonekanaga mdogo kwa sababu ya mazoezi. Kwa hiyo naonekanaga mdogo, lakini mimi ni mtu ambaye niko muda mrefu kwenye music. Kwa hiyo kikubwa mimi siamini kwenye kiki, na si mpango wangu. Yani wanaofanya kiki mimi of course siwachukii, lakini si jambo jema kwenye jamii. Bana, kama ambavyo unaendelea kumtazama Melody Mbassa, Toto Scala akikwambia kwamba kiki waachie watu wanaoiliza filamu, lakini muziki hautaji kiki au kuishi kwa kiki mjini. Melody Mbassa, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wapenzi wa muziki wako na wapenzi watazamaji wa Shai One TV? Yeah, wapenzi wa Shai One, mashabiki zangu wa Shinyanga, mimi naomba wawe attention. Sasa hivi kuna kazi pia inakuja mwezi wa 8, kuna kazi yangu naachia ambayo itakuwa ni kazi ya dunia. Kama kawaida mimi nyimbo zangu huwa zinatembea zenyewe. Kwa hiyo, lakini pia kwenye swala tu la show tua, nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja tu huku mara kwa mara na nitafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kusupport kazi, wa subscribe channel yangu ya YouTube. Lakini pia waendelee kunifuatilia, kujua kitu gani ambacho nafanya, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo naendelea kuyafanya kila siku. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, ni nafasi kwenu sasa kuendelea kujua Melody anafanya nini na anafika wapi. Bana, kama ambavyo umemsikia Melody Mbassa akiendelea kuzungumza juu ya muziki wake, mpenzi mtazamaji wa Shai One TV, kama ambavyo alisema yuko na mtu ambaye amemfanya awepo ukanda huu, Man P Entertainment, na Manhoo ni mtu mbaya kabisa kwenye masuala mazima ya entertainment. Twenze tu break, alafu tutarudi tuzungumze na Man P. Mpenzi mtazamaji wa Shai One TV, nimekuambia tuko na Man P Entertainment ambaye ameambatana na Melody Mbassa. Tutaka tuzungumze moja kwa moja na Man P. Brother, mambo vipi ase? Bana fresh, inakuwaje? Bana ni poa. Bana, tunaona kabisa umeambatana na Melody Mbassa. Ni kipi ambacho kilikuvuta hasa ukasema na unataka nimshike au nishikane na Melody Mbassa katika safari yake ambayo anaiendeleza, kwa sababu tunajua huyu ni celebrity kitambo sana toka kipindi hiko, unazungumziaje sasa? Yeah, ni kweli unachokisema, kwa sababu kwanza mimi ninafly kwamba kujua kwamba unamfahamu toka zamani. Hiyo kwanza nimefly kusikia, kwa sababu ni mtu ambaye amehustle muziki wake toka yuko mdogo. Na mimi nimeanza kumfahamu toka si ana miaka 8. Yaani ni mdogo sana. Amehustle na muziki wake toka na miaka 8 anaimba. Unaona, na toka kipindi hicho nilikuwa namsupport pia. Unaona, sema tulipotezana kama miaka 10 hivi na kitu katika mihangaiko yangu na yeye. Lakini baada ya kusikia amekuja kufanya mambo makubwa, nilikuwa na kweli udogo ni kipaji na anania, na alikuwa anataka kufikia malengo yake, na mpaka sasa hivi bado anapambana. Kwa kikubwa nilichokiona kwamba mimi nilipofikia na uwezo nilionao, sina uwezo wa kifedha, ila kwa kile ambacho naweza nikamsaidia kwake kimawazo, njia yote ile ili aweze kufikia malengo yake, basi kawasiliana, nikamtafuta, nikamkumbusha, akanikumbuka, akaniappreciate kwamba kwanza mwenyewe alishangaa sana, kwanza amenikana nilimsurprise, ni muda mrefu sana tujiona. Baada ya kumkumbusha kana brother, mimi bwana kwanza siwezi kulizika kwa kwenye simu, nataka tuonane face to face. Basi ndio hivyo, tukawa tunawasiliana na nini, ananitumia picha zake, ananitumia nyimbo, anatuma yeye, tunawasiliana. Mpaka unavomuona amefika hapa.
ni safari ndefu sana. Well, ni kitu gani tukitegemee kwa sasa, kwa sababu na imani kwamba mmekutana, ni yapo mengi ambayo mmeyajenga, mmeyazungumza hususan katika swala zima la entertainment. Maana tunapoongelea MNP ni entertainment kwa ujumla, lakini tunapomzungumzia Melody Mbassa tunajua kabisa ni zile mchaka mchaka. Ni kipi ambacho hasa kinakuja au watazamaji wa Shawan TV na wapenzi wa Melody Mbassa wakitegemee kwa sasa? Yani mpaka ujio wake unaoona hapa amefika hapa. Kikubwa naomba watu wa Shinyanga mtegemee mkubwa sana kutoka kwake. Nadhani muziki wake mnaujua, mnaufuatilia, anafanya muziki gani. Naomba mtegemee mkubwa kuanzia sasa hivi. Unapomuona hapa. Ujio aliyokuja ni kama amekuja kumtembelea mimi tu. Mpenzi mtazamaji wa Shaiwan TV ambapo mmemsikia MNP, MNP Entertainment akikwambia kwamba yapo mengi makubwa yanakuja kutoka kwa Melody Mbassa. Melody Mbassa, narudi upande wako. Kidogo ladha japo kidogo. Wanataka wapenzi watazamaji wa Shaiwan TV na wale ambao wanamtazama Melody Mbassa usawa huu, basi waweze kuisikia kwamba huyu jamaa ni mtu aina gani na muziki wake anafanya ni muziki wa aina gani. Karibu. Ya kwanza ningependa kuimba wimbo wa Bebex kwa sababu ndio wimbo ambao sasa hivi ndio wimbo ambao wale wapenda muziki mzuri wote yani Tanzania nzima. Hata waseme bebe, ueno kila kitu. Bila wewe bebe, mimi sina kitu. Mbele yako bebe, mimi mtu mvu. Mvu sidanganyike bebe. What's up? Mimi sitaki uishie hapo. Nataka umfuatilie kabisa katika mitandao yake ya kijamii. Nadhani unamsikia ni Melody Mbassa. Hiyo ni ladha tu kidogo ambayo amekupa, lakini ukimtaji zaidi fuatilia muziki wake utajua Melody Mbassa ni mtu wa aina gani. Endelea kufuatilia Shaiwan TV kwa vipindi vinavyokuja, kwa sababu tupo kwa ajili ya kupa kitu unachostahili. Enjoy your channel Shaiwan TV. Blandi ufu blandi.